Hello mtazamaji wa Happening Online TV. Na nimekuja tena na story ingine, story ambayo ina trend mida ya sasa hivi, ni ya kwamba nyimbo ya Monize featuring msanii wake Ibraa, ambayo ni song ambayo amerelease saa tano na nusu, inakwenda kwa jina inaitwa Mdomo. Song yenyewe katika Sekunde 30 za kwanza ilikuwa imepiga mita na 300,000. Yani ni story ambayo inashangaza, watu wanasema ananunua views. Hebu niambie hapo kwa comments, unaona jamaa anaweza ananunua views au la. Thank you guys for watching this video. This is Happening Online TV. Please don't forget to subscribe.